katika Malaysia. Nini? Baba, long time shamu bon. Nini? Es ni kombo jikate ni nini? Ni changwa minute mate. Minute man. Wewe tazo ofyo. Zacha nikwambie. Unde mama. Baada mkutanoana. Unde mama. Tuchapie. Eh acha, nini unachoma vitu nini? Siliisha, si mapenzi liisha. Oye. Minute man. She's my ex. I don't know what she's telling me. We have already moved on, so it's a new future. Buda. Nini? Nini nyingine? Sikuzi unapiga strokes ngapi? Wacha cha kuchoma nini? Just kumoja. Mimi nimeambia leo ni mechi, tunararua, tunashona. Ambulance kwa standby. Ndani kwa mimi. Mimi ameniambia like nice strokes hivi. Kwambia leo tunaongelesha hadi kinae kwa ndumbi. Nini? Don't listen to her. Kuda kaniambia cha ni boost. Nimeambia dawa za Masai. Kuda amefanya nini? Kuda anakuja. Lazima stroke moja. Chop. Stroke moja. Chok. Chok ya tatu. Malize. Wapi? 1:59. Good. Naona move on. Hata una just access in my ex. You know, they have everything to say. Wani jo ile dawa moja ya Masai na nashinda hapo kichoma. Wewe jika. Ni ongea bado. Hapana, we don't cry. We don't communicate with her. Mimi siwezi. Siatumbu. Alafu anaogopa. Sasa kumoja wewe na una kuja hapa kuchoma nini? Mbona unatafuta wewe? Uliachana. Hadi stories zako sima zimetamba huku. Sasa wewe sasa lakini mbona unakuja kuchoma hapa? Minute man. Sio hata ndugu achana. Aende kasimamisha. Baadaye na mwanangu. Yaani, yote yanataka ndogo.